Kwa majina naitwa Nambayo Kuriata. Mimi ni human right defender. Mimi ni FGM champion na mimi ni fistula ambassador. Na ninatoka Narok County. Kama mimi msichana mwenye ni mwanaharakati, ninajua uchungu ile yenye mimi nilipitia mwenyewe, ndio nikakuwa mwanaharakati wa FGM. Kwa hivyo ninajua I think venye mimi nilipitia haikuwa like uchungu kwangu wakati hiyo, kwa sababu ilikuwa kitu yenye ilikuwa inafanywa na kila mtu, wasichana wote wanafanya kwa kijiji. Kwa hivyo haingekuwa uchungu, lakini baada ya ile madhara yenye mimi nimepitia kupitia FGM, nimejua iko na mashida mingi yenye watoto wangu sitaki wapitie. Kwa hivyo kama mimi saizi siwezi kubali kabisa msichana yote, hata wacha wangu mwingine tu mwenye najua kwa ngozi ya dunia siwezi kubali apitie FGM. Kama mimi nakumbuka tarehe 22 mwezi wa 11 1999 ndio siku mimi yenye nilikeketwa. So unaona hata kama ni 17 years mpaka date sijaisahau. Unaona? Kwa hivyo kwa sababu si eti kitu rahisi, ingawa wakati hiyo tulikuwa tunaimbiwa manyimbo, unapata ile mori, wasichana wengine wamepitia, hata wewe hutaki kuachwa. So I think kama ningejuanga wakati hiyo singekuwa nimepitia ukeketaji, lakini kwa sababu ya culture ndio ilikuwa imenifanyia hivyo. Lakini kwa saizi tunajaribu, ngawa bado ni ngumu. You have a long way to go. By the way, tuko na safari. I think 98%, acha tu niseme 90%, wengi saizi najua hata watarudia tu kufanya ile maneno yenye baba zetu walifanya. Kwa sababu like first born wangu nilipata like nikiwa class 8. Then na nikarudi shule, lakini kwa sababu ya fistula hakuna venye ningeendelea na shule, nikadrop. Lakini vile nilioperatiwa fistula nikasema sasa itabidi niongee. Lakini kuna wale wenye wako huko mashinani yenye bado hata watatairi wasichana wao, lakini tunashukuru Mungu juu like kanisa sasa kuna watu wengi wameingia kanisa, juu kama community yangu wako wamekubali kanisa, wako wamekubali shule. Lakini sasa vile watu wameanza kwenda shule, vile watu wameingia kanisa, hizo mambo sinahubiriwa at least. Lakini tuko na bado shida kidogo juu ya ile mbona huyu hakutairi msichana wake, huyu msichana hafai kuingia hapa hajatairi, huyu msichana hafai kula hii nyama, ni holy hivyo. I think bado tuko na hiyo shida, but with time tutasukumana tu. FGM ukisha tairi, tuko na 3 types of FGM. Tuko na ile yenye kuria wanafanya ya kukata clitoris peke yake, tuko na ya Wamasai wanakata clitoris na lips, na tuko na ya Somalia wenye wanakata clitoris, lips na wanashona. So fistula hiyo nini ikikuwa ngumu, mwanamke hiyo hawezi kuwa, hiyo elasticity inaisha. Kwa hivyo hiyo elasticity hiyo nini ikisha, mtoto atakuja akipasua. Kuna wale wa madaktari negligence nini prolonged labor, lakini ukiangalia FGM ina cause hiyo tena juu ya umepata mimba ukiwa mdogo. So ukipata mimba ukiwa mdogo inafanya aje? Inalete hiyo shida. So vile mimi nilipata fistula sikujua ni fistula. Mimi nilirudi shule na shangaa mbona choo inatoka nini until 12 good years baada ya kuzaa watoto 5 ndio nilikuja kujua fistula ni nini. Nimesikia kwa radio, nimesikia mahali fulani, nimeona hivi fistula ni nini. Kuja Kenyatta vile nilioperatiwa ndio nikasema nisinyamaze. Then right now kuna wanawake like 200 and something wenye nimewalete Kenyatta. Kuna wenye walioperatiwa siku ile ya Beyond Zero, kuna wenye nawapelekanga Kisii, kuna wenye nawapeleka Eldoret Referral Hospital. So ni hivyo. By the way nilisafa, siwezi sema nisikuwa na marafiki, but mimi ni champion kwa sababu nilikuwa nang'ang'ana tu bado na kuongelesha community, kufanya kuwa activist, kuongea vitu mingi. Watu wanaona wewe ni mwenda wazimu, lakini hakuna mtu mwenye anajua Kenya napitia. Like mimi nimeolewa na bwana wangu hizo miaka zote.
hakuijua. Lakini kwangu mimi nilikuwa najua ni shida yenye niko nayo yenye hata one day itakuja kuniua. Kwa hivyo heri usae haraka haraka ukuwe na watoto wengi, kama utakufa ukufe watu wakue kambuni. Yeah.